We want to request Raila Amolo Odinga. Wewe tumekuunga mkono sana, tafadhali pia wewe unga msalia mkono. We want to request other friends, Oparanya, Eugene Wamalwa, tafadhalini msimame nyuma ya mtoto wetu. Tukipatia msalia nguvu, tutakuwa tumepatia jamii ya Waluya nguvu. Juzi mumeona tumekuwa kule State House. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alituita. Akaita viongozi wote. Na wakasema kwamba ati tena sisi wote tusimame nyuma ya Raila Amolo Odinga. Sisi kama chama cha ANC tumekataa. Kesho tunaenda Naivasha kwa mkutano ya One Kenya Alliance. Resolution yetu namba moja tumesema kwamba hatuungi mtu yoyote mkono this time round. Wale marafiki wetu ambao tumewasaidia pia hao watuunge mkono sasa hivi.